Nori de kula mfanya hazi, Omar uliva mtsango kula mwezi harmwa likes la Security Social ya Maori. Iyo isisongesha amba nafisa ivu alio uzadeni aspara mwanamarke ata amureke hazini ila wavavo mayahi mwanesha asupara retretiahi kila mwezi. Ina mahasabwini farantani na mahatalatini na nane Maore ilikes la Security Social ilio na wanyu haumusaidiani harmwa maendeleo yanyu.